size, oui. So, tunataka kwanza simama tu fight stance. Akati tumesimama hapo, nataka kwanza na inward block. Sawa. Anza na hiyo na mkono. Then una step na hiyo nyuma. Sasa pole pole kuja. Unaona sasa hapo kama umeleta hapo, unakuja hapo. Then so target yako ni hapo. Target yako ni kichwa, si ndio? Yaani step hapo chini, hata nisongezea kama hivi. Sasa so unakuja. Wacha kubakisha mkono. I'll switch the same move. Sasa. Tena. I'll switch. So, tunataka kwenda na check. Sawa. Una check na mkono wa nyuma. Kuja set punch. Unaona? Kuja tena. Unaona hapa? Hii mkono alafu inaenda straight punch. Tena? Uko sawa? Yes. Good. Switch. The same move. Sawa. Tuenda na upper block, sawa. Let us sit punch. No, no. Then, tena. Hapo. Sasa. So, ile kitu kuja pole pole. Mahi, sawa. Then, wakati uko hapa, ingine. Tatu unaweza ingia mara mbili tena. So, nakuja. Tena. Switch. The same move. Kuja na forearm set ya pili. So. Good. Switch. So, tunataka kutumia in block, inward block hapo. Sawa. Inward block. Hebu kuja pole pole. Unaona wakati umetoa hapo. So ile kitu natafuta kwanza ni balance ya mwili wako. Sawa? Kitu ya muhimu ni target. Target yako ni hapo. Sasa hii target kuja mimi nimeitoa. Sawa? Yeah. So, kuna target si mtu alafu inarudi. No. Sawa. Leo mimi nakuja kwako. Sawa? Sawa. Umechelewa. Good. Switch. Run. So. Mechelewa. Sasa. Adani hapo.